Naam, tukizidi kuangazia kile ambacho kinaendelea katika mzozo unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Leo Alhamis, moja ya mfumo wa kurusha maroketi wa hali ya juu kabisa wa Himars ambayo Marekani umeitoa kwa Kiev umeharibiwa katika mkoa wa Sumi wa Ukraine, kulingana na video ya shambulio hilo la juu iliyochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Itakumbukwa kwamba wanajeshi 1000 walivuka kutoka Sumi hadi mkoa wa Kaski wa Urusi wiki iliyopita, wakitaka kupunguza shinikizo kwenye eneo la mbele la Donbas na kukamata eneo la Urusi kama chipu ya kuilazimisha Urusi kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine. Moscow hata hivyo imejibu kwa mashambulizi makali ya anga pamoja na mizinga dhidi ya wavamizi hao wa Ukraine. Video hiyo iliyotolewa Alhamis inaonyesha video iliyochukuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ya drone, ikionyesha mfumo huo wa kurusha maroketi wa M142 Himars ukirusha makombora kadhaa kutoka barabarani mahali fulani katika mkoa wa Sumi. Kitengo hicho cha kurusha makombora kisha kilisogea chini ya barabara na kuingia msituni ili kupakia tena, kama inavyoonekana kwenye video hiyo. Ndani ya dakika chache, kombora la balistiki la Iskander M la Urusi lilipiga ndani ya msitu na kuharibu mfumo huo wa kurusha maroketi wa Ukraine. Video ilionyesha mlipuko mkubwa ndani ya msitu katika mfumo huo wa kurusha maroketi wa Himars. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, shambulizi hilo liliharibu kifaa cha kufyatua risasi, ganda la kupakia roketi na magari mawili ya kutoa huduma ya kitengo cha mizinga cha Ukraine. Mfumo huo wa kurusha maroketi wa M142 Himars umewekwa kwenye lori la magurudumu na unaweza kurusha voli za roketi zinazoongozwa na GPS au mabomu ya ndege yaliyogeuzwa au makombora ya masafa marefu ya attack miss. Marekani imeipatia Ukraine angalau mifumo hiyo 40 kulingana na taarifa iliyotolewa na Pentagon. Tutazidi kukupasha zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, na kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, usisahau basi kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tunapozipata.